Yani ziamini nimerudi kusumbuana na hao wanafunzi na hata silipu mshahara. Duda kusota si dhambi achakata. Haya, it seems like we have new students, you must be reckless. Yes, bana. Meja, you are still drinking in my class, who do you think you are? Wananita sultanu kugeto. Meja cheza kama wewe. Meja, can you stop misbehaving in my class? Kuchape hadi unyambe. And you trio, who has given you the permission to drink in my class? Rauna jipo mwenye. Yani these children can afford to buy alcohol and the way I am broke. Ina kakitu kwa mbosho mkutole phone. Nitecheza kama mimi. Kahush. Kahush. Why are you using a phone in my class? Can you stop using it? Misi wezi stop. Lakini unajua wewe ni nakuerewa. Wewe unajua ujawa ipigwa maisha yako. Mom used to beat me with them wiku. Yashinsky, you are sleeping in my class. You know they say people who sleep in class, they will become failures in life. Mbele nona success. Nani huyo amenyamba kwa klasi yangu? Ni mimi hapo back left. Nyashinsky, you know you like running your mouth so much. Do we look like we are age mates? Usikuwe na pressure, sit down, let me run my mouth. Karigraph Jones, yeah. You are still coming to class red. Acha kiburi, punguza kelele. Kijana unajua unanibo sasa. Kama kubo chukwa wembe umeze. And you, what is your name? Snardy Flow. And what is that you are wearing in my class? Nimekambi langodhe na nyongi nyao. Mimi, I cannot teach this class. Acha nikakamue ngombe. Yeah. Brenda, chance.